usafiri wa safari ya mbinguni. Hebu angalia kama kweli utayari kuanza safari kuelekea mbinguni. Uwe na tiketi, tiketi hiyo ni wokovu. Ewe msafiri wa safari ya mbinguni, kuangalia kama kweli utayari kuanza safari kuelekea mbinguni. Uwe na tiketi, tiketi hiyo ni wokovu. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Tuone ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Imani hilo ndilo gari, wokovu hilo ndilo tiketi. Kituone ni pale msalabani, njia yetu ni Bwana Yesu. Petu pa kuishi, mbinguni niyo nyumbani kwetu. Tujijue kwamba sisi wasafiri kuelekea kao letu la milele. Hapa duniani siyo petu pa kuishi, mbinguni kwetu. Tujijue kwamba sisi tuwasafiri kuelekea kao letu la milele. Imani hilo ndilo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni Bwana Yesu. Imani hilo ndilo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Kama una tiketi, ujue ndugu utaachwa. Sote tutayari, tuko wote kituoni. Gari letu limeshashwa kuwa tayari, mkaguzi anakagua tiketi. Kama una tiketi, ujue ndugu utaachwa. Wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu
wokovu ndio ndio tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Imani ilo ndilo gari, wokovu ndio ndio tiketi. Kituoni